Once enacted, the bill will replace the current forest legislation and is designed to cater for the present realities in the sector, including the role of the county governments in the management and development of forest. Speaking at the Kenya Forest Service End of Year Party, Environment Cabinet Secretary Judi Wakhungu said the process of transferring devolved constitutional functions to the counties as envisaged in the constitution is expected to be concluded by March 2016. The process of developing this legislation, though laborious, is now at its final stages. The bill has been read in the National Assembly for the second time and is awaiting debate and hopefully enactment when the House reconvenes in the new year. Once passed, the new forestry laws will bring major positive changes to the management of forests in the country, with clear roles and responsibilities for all stakeholders in the sector. Elsewhere, residents of Kajiado County are up in arms over the deplorable state of the Magadi, Kiserian and Isinyangong roads. The residents want the road repaired, saying the huge potholes and trenches along the roads have made their journeys to and from respective towns a nightmare. Officials from the Kenya National Highway Authority, led by Maintenance General Manager Engineer George Kiru, were in the area to inspect the roads, promising to repair some sections at a cost of 108 million shillings. Kajiado Senator Peter Mostet is, however, accusing the county administration of doing little to improve the state of the roads within the region. Pia zingine inafaa tu hata kujitolea hata kama ni kiraka mnatokezea na kufanya. Kwa hivyo hiyo nakosoa serikali ya kaunti kwamba inafaa pia ijitolee muhanga kabisa. Nikisema hivyo serikali ya kaunti ya Mandera inafanya a class A road ambaye ni ya kitaifa. Inafanya pia airport ambaye pia ni ya kitaifa. Na kuna sheria ambayo inaruhusu kwa katiba kwamba yale majukumu ya serikali kuu yanaweza ikafanywa pia na serikali ya kaunti. Meanwhile, business was disrupted in Kahuro town in Murang'a County after bodaboda operators held a demonstration against area police boss. The protesters accused the Kahuro OCS of allegedly harassing and extorting money from the operators. Ningetaka kuhakikishia kwamba kilio chenu tumeipata, kuna masaibu nyingi mnapitia watu wa bodaboda na mnafanyia hii kazi mingi sana. Na kama mwingine amesema hapa mngekuwa mmefanya mngihusika na mambo ya kuuza bangi mambo mengine ambayo haijengi dunia yetu, lakini kwa wakati umechukua njia mwafaka. Anafikiria yetu kama serikali natakiwa tuwa support. And African and modern culture witchcraft is associated with evil, and any mention of it evokes fears amongst communities. For residents of Karamani village in Meru South, witchcraft has acquired a new meaning. They claim a small lake, which is their only source of water, has been contaminated by witchcraft. Two women from a neighboring village, said to be responsible of the current state of affairs, are on the run. Na sababu wanaonelea haimuokoi, wananjaribu njia zote, watupe hii kitu ili waone kama ataweza kupata nafu. Kinachofanya tufikirie sisi kama watu wa familia kwamba walifanya hivi ni kwamba wamejihusisha na mambo ya mazinga ombwe, na tumengine tumeshuhudia watu wa nyumbani wote wengi wako na shunda. Kama mimi mwenyewe nilishuhudia pale Kieni hospitali, mama yetu akiwa hospitali wiki moja iliyopita, nikaona mama mtanda yangu akitumia mayai kufanya mazinga ombwe katika kitanda. And a section of land buying companies in Kiambu County have called for the restructuring of the land registry in Thika, accusing senior officials of orchestrating corrupt dealings in cahoots with land brokers. Newly elected chair of the Gindhuguri Constituency Ranching Company, John Maina, says that the vice has resulted in increased land wrangles with often fatal consequences. Kwa ofisi kamefuguruwa na wesi wa mashaba pare Thika Road. Nigioba serikali ifuge hiyo ofisi na hao wamefugua wakamatwe wastakiwe. Ili ile maneno tunaona kwa kampani zingine za mashaba isije hapa kwetu Githogori. Giogea tu kidogo kuhusu ofisi ya registrar Thika. Anasema hawawezi pia na titles kwa sababu kuna broker ya mashaba amefuga hizo titles. Tunataka kujua huyo broker wa mashaba amefuga title ni director wa company ama ni ofisa wa serikali. Tungetaka huyo mtu achuguzwe, tujue maneno ya company anaigiria na jia gani. Finally, the National Council of Persons with Disabilities has raised concern over leaders who are allegedly evading paying taxes by importing goods by acquiring disabled cards. According to the council's chair, David Sangok, some two nominated members of county assembly and one county officer in Siaya County have imported vehicles using cards for disabled people to evade paying taxes. Hii tax exemption ilikuwa suppose kuwa ya kwamba ile mshahara yenye mimi napata hakuna haja ya taxes ili nipate kununua nayo machuma ya kutembea. Tuweze kulipa ule mtu mwenye anatushika mkono kwa ule mwenye hawezi ona.